Sana kwa juu hiyo ule huko. Angalia kisoko. Unajua? Kwa kwanza huyu. Mama mwenye aliuza na hii shamba. Huyu. Ndio mwenye huyu mwingine. Bwana Pasha, sijui kama unapata hii kizungumkuti. Hawajui mtoto wao. Wewe tukonifahamie, wenyu ni mgani? Wenyu ni mgani? Kuna mmoja wa Bungoma. Tuna hapa rafiki ambaye ni jirani na alikuwa mwandani wa karibu sana wa mwenda zake babake Bradley, ambaye anaitwa Tall Mtol the JNC, na ana story ambazo labda anataka kupiga na sisi. Hapo ulipo usiondoke wala kuendea kopo la maji. Mambo vipi bro? Mzuri sana mzua kasi. Uko fiti? Ni kwa ira kabisa ngangari. Naona ndevu umechonga chonga, umechonga kabisa. Kuna nini? Ya, mimi ni Yesu wa Dongereni, ukipenda Yesu wa Waluya. Yesu wa Dongereni afanani na we bro? Ya, sasa ule ni wakuakti. Huku mashambani. Ya. So bro, unasema kwamba unamjua Bradley, unajua familia yake, unajua mahali baba yake alizikwa, unajua story ya ndani. Vizuri sana. Huyu Bradley unamjuaje? Huyu Bradley, kijana Bradley, baba yake alikuwa anaitwa Solomon Shivachi, ambaye baba yake alikuwa rafiki yangu sana wa ndani wa karibu. Ingawaje ananishindia mwaka kidogo hapo mbele, kulingana na umri yangu, ni mtu ambaye tumetembea na yeye. Tumekula nera, tumecheza. Unaposema unaposema twende tupeleke haya mambo polepole my brother. Yes. Unaposema umekula naye raha. Tufafanulie, tuchambulie kidogo. Unajua kuna raha aina tofauti, kuna raha ya pombe, kuna raha ya wanawake, kuna raha au mtazamaji wangu wewe unaona vipi? Tuchambulie. Raha iko kwa njia aina tatu. Raha ya kwanza ambayo tulikuwa tunakula ni kamusiki. Kamunywezo. Labda unaweza kumbuka aina ya muziki ambao mlikuwa mnasikiza na baba ya Brian. Kama gani? Tuchapie hata mistari kidogo. Tulikuwa tuna kangoma kalikuwa kanaimba kama ka mix hivi aita bila munduari. Tuchapie mix hii. Aka mix. Tuchapie kidogo. Ah, mzee wa kazi yako sasa kalikuwa kanataka nionje kidogo. Naweza kasahau kidogo. All right. Yes. I now get it. But on Shims lakini Media. Lakini kwa rhythm unajua vizuri sana. Hebu chapa rhythm kidogo. Ka rhythm. Nisimame kidogo ama nikae hivi? Kaa tu. Nikae tu hivi. Kaa tu. Ka rhythm bwana kalikuwa kanelianga kawaya kalikuwa hapa ka solo number 6 hivi. Babaka amesimama hapa, mimi nimesimama hapa na kamrembo pale. All right. Hiyo ndio nilikuwa nataka, nilikuwa nangojea. I was waiting for that. Sasa nani alikuwa anashikilia mrembo? Sasa mzee wa kazi alikuwa anasema wacha mimi nishike aka. Na muachie aka. Baba ya Bradley. Baba ya Bradley. What are you saying? Anataka hii kamrembo, amekoona kanikasuri, kanapendeza, anasema bwana kijana yetu mimi naona aka kamenipende. Wacha nichishindie aka. Baba ya Gen Z. Baba ya Gen Z. Baba ya Goliath. Mwenyewe sasa. All right. Alikuwa tall man yate ya bia. Lakini sasa kijana amekuwa tall man kumuliko. Amekuwa tall wa matol. Yes. All unajua right. Sasa kabisa. Unajua mnyoka. Lazima isaa mtoto awe nyoka. Iwezi zaa toki. All right. Sasa mtoto ya nyoka ni nyoka? Ni nyoka. Brandi sasa alifata tabia babake. Urefu. Mkono. Sababu baba Bradley hata mkono peke yake. Ilikuwa kama ubao. Naweza fikiria ni kibao. Yaani hata akifanya hivi akufunike kwa ovyo. Ungeamka. Kofi. Tena huwa anapenda viatu slippers. Na nataka tuseme hii polepole, usishout watu wapashwa na Shims wasikie. Chakula alikuwa anakulaje? Sema tu polepole. Ah, mzee alikuwa anakula tu chakula. Alikuwa anapenda nyama. Saiti. Yaani vitu tamtamu. Kaugali mlikuwa mnakata gorogoro ngapi? Kaugali tulikuwa tunakachapa kakoro kama watu tatu. Kakoro tu. Na mzee alikuwa anapenda nyama. Anaweza nunua nyama ya ng'ombe aweke hapa, samaki aweke hapa, maini aweke hapa, nyama nguru aweke hapa. Wanaume wangapi? Wanaume tatu, lakini hiyo mboga inakuliwa vile ameamua yeye mwenyewe. Akisema tukule kaboko, tunakula kaboko. Kapoko. Sema poko. Yaani kaboko ni kangurue. Sema poko. Poko. Thank you. Yeah. Tuendelee. Sasa huyu mzee alikuwa jama munguana sana, jama msafi sana, mtu roho safi, tena alikuwa anapenda usafi sana. Alikuwa anapenda master zake mwenyewe anachipenda. Na alikuwa anapenda kana wenzake, anakula na wenzake. Na hii wakati wote mnakula raha, Bradley alikuwa yuko wapi? Kijana alikuwa mdogo, mama yake alikuwa ametoweka naye. Alikuwa ameenda uchombani.
Yes. Pale majengo. Pale majengo. Pale hivi. Yeah. Pale pale mahali ambapo mliona zile video pale pale majengo. Yeah, pale right. Majengo. Na nyinyi mkaamua mkule raha mbonde raha kabisa. Sasa sisi tukabaki sasa tunakamata vitu hizo. Juu tungefanya nini? Yeah, kapiti sisi tu relax. Eh, yeah, sisi tukaendelea na maisha yetu. Mhm. Ndio mzee akakuja akapata sasa mke mwingine. Mhm. Mm. Akaoa. Akaoa. Mhm. Eh, yeah, huyo ndio ameishi naye mpaka katakika mwisho ambapo Mungu amewaita. Na kabla ya kutoweka kwake au kabla ya kukutana na kifo chake, labda ulifahamu sehemu ambapo alikuwa anaishi kabla, na je, kando na Bradley, kwa sababu kuna jensi mwingine, kuna Goliath mwingine ametokea maeneo ya Bungoma, ambapo tumekuwa kule jana tukijaribu kuzungumza na yeye pale Bungoma, na yule jensi, yule Goliath anafanana Bradley. Labda unajua mlikuwa mnakula raha au wasichana mlikuwa mnajua mahali walikuwa naenda? Hapo hatuwezi jua. So una watoto huku nje ambao wajui? Tuongee polepole. Mimi watoto wangu na wajua. Wote? Wote. Haujaona mtoto mahali kwa TV anakufanana ama anafanana watoto wako? Sijaona bado, lakini wangu na wajua. Ule jinsia ambaye anafanana Bradley umemwona? Sijamuona. Asa ukimuona, wewe ndio utatuambia ukweli, kwa sababu wewe ndio uliharibu baba ya Bradley. Sijaona sura. Nikiona naweza ongea kitu kama nimemwona, lakini sijaona picha. Sijui bwana Pashwa, sijui kama una simu na picha tumuonyeshe. Atuambie tu. So guys, I just want to make some clarification. Atufahamishe. Kwa sababu kuna jamaa yuko katika kaunti ya Bungoma. Urefu anavyozungumza, ukiangalia mguu yake, tena yeye havai kiatu, anavaa okala. Mm-hmm. Ile kiatu inakaa ya Masai. Ya Masai na hiyo. Bradley havai kiatu, anavaa okala. Mm-hmm. Yule jamaa ni mrefu, mimi jana tulikuwa tumesimama na yeye kwenye stage, namfikia kwenye magoti. Mm-hmm. Naangalia hivi juu, unazungumza na mtu unamwangalia hivi juu mpaka namwambia jua itanichoma, si kae chini tuongee. Yeah. Anakaa chini ndio anatoshana na mimi sasa. Basi, so wacha tuletewe hii picha. I want you to make some clarification, tuone kama wewe ndio unaweza tuambia ukweli. Huyu ni mtoto wa baba ya Bradley, ni ndugu ya Bradley ama ni nini? Kwa sababu hiyo ramu ulikuwa mnakula anakuambia niachie haka. Ni kama utoto wenye uliachiana tulileta matunda. Hebu yote picha yote. Labda mtazamaji wangu, kwa manufaa nitaweza kukuwekea video hii pale chini ama picha hii pale chini. Angalia, huyu ndio Bradley kijana wenyu na huyu ni ule wa Bungoma. Tuambiane ukweli, hawa watu si wanafanana? Utije mwangaza nione vizuri. Ngojea kidogo. Naona hata kina mama Edna atangoja. Huyu na huyu, si hawa watu wanafanana? Wenyewe wanafanana. Umeona hata urefu? Wanafanana. Aya, tuambie ukweli. Hii watu wanafanana, lakini angalia hata miguu, angalia we mama, tuambie. Hii si ni familia ya hapa? Huyu, huyu ndio wenyu na huyu ni ule wa Bungoma. Umemwona? Exactly. Si wanafanana? Wana kijiji wana confirm ndugu yao. Huyu ndio wenyu. Huyu ndio wetu. Na huyu ni ule wa Bungoma. Lakini hawafanani sana. Angalia hata angalia. Hakuna, nini? Kuna tofauti kwa uso. Kuna tofauti? Kuna tofauti kidogo kwa uso. Mimi naona vizuri. Huyu ndio wetu. Na lakini huyu kuna tofauti kidogo. Wenyu ni huyu? Huyu kumko mwisho. Na huyu si wenyu? Alan. Wenyu ni mgani? Huyu. Wenyu ni mgani? Huyu. Sasa sunaona? Guys, mpaka wajui wao ni mgani. Wetu ni huyu. Sana kwa jiu hiyo ule huko. Mgani. Angalia kisoko. Unajua? Kwa kwanza huyu. Mama mwenye aliusa na hii shamba. Aha. Huyu. Ndio mwenye huyu mwingine. Mm. Bwana Pasha, sijui kama unapata hii kizungumkuti. Hawajui mtoto wao. Wewe tu konfamie, wenyu ni mgani? Wenyu ni mgani? Kuna mmoja wa Bungoma? Yes. Kuna tofauti. Wetu ni huyu. Wenyu kuna kwa Matanga? Ndiye alikuwa huyu. Si wacha nikuambie. Kwa Matanga alikuwa mgani? Huyu ndio wetu huyu. Huyu. Huyu ndio wenyu. Kabisa? Huyu ndio wetu. Ehe, wewe tuangalie, wenyu ni mgani? Wenyu ni mgani kati ya huyu na huyu? Hii ndio yenyu. Huyu na lakini wana tofauti. Hata ukiangalia huyu ni mweupe. Huyu ni mweupe. Na si wewe ulisema baba ya Bradley alikuwa mweupe? Alikuwa mweupe sana. Baba ndugu ya babake. Alikuwa mtoko kwa huyu. Alikuwa mtoko? Huyu. Baba yake alifanana tu na huyu. Na huyu? Hata alikuwa kwa Matanga nilimuona huyu. Anafanana na huyu. All right, tumepata sasa. Sasa acha tuendelee na interview. Sasa asanteni sana, lakini nyote mmeanguka. DNA ndio itasema ukweli.
So mnaweza rudi huko tuendelee na interview. Sawa. So Akanji TV. Hapa kuna kizungumkuti bwana Akanji TV. Na hiki kizungumkuti sijui nani atakitatua. Huyu anasema huyu, mwingine anasema huyu, lakini huyu ndiye ametuambia ukweli. Huyu. Alafu huyu mama anajua ukweli. Wanasema mama ndio wanajuanga baba ya mtoto. So guys, hapo kuna kizungumkuti, nitakuwekea hizo picha pale chini ya screen kwenye TV yako ili uweze kujionea, ili wewe mwenyewe uweze kutuambia ni mgani. Who is who? So huyo kijana ni mrefu, anatishana na huyu wenyu, na huenda unashuku baba Bradley alitembea huko. Huenda baba Bradley kama alitembea kwa sababu amekuwa Kisumu, amekuwa Lukari. Au alikuwa Lugari? Hey. Zack. Tumemaliza hii maneno. Amekuwa Lugari huko, amekuwa Kisumu, ni mtu amekuwa akitembea. Tumemaliza hii maneno. Bradley akitembea. Your brother is in Bungoma. Confirmed. Hebu rudia, alikuwa wapi? Solomon Chibaji amekuwa akitembea hizi town. Amekuwa Kisumu, amekuwa Lukari. Amekuwa hata huko Waibuye. Sasa hatuwezi jua, labda kama alikutana na mpenzi huko na wakazaa mtoto, hatuwezi jijua. Sasa huyu wa Bungoma mama yake si anamdanganya? Mama yake anaweza kuwa na, lakini hawa mama hawa ni wabaya. Tuwezi elewa hapo, lakini mimi najua huyu Bradley. Ndio mimi najua. Sasa huyu kijana tuambie, kwa mazishi ya babake nini ilitokea? Kijana alikuwa hapa kwa mazishi. Alafu wakati alikuwa mazishi hapa watu wakahubiri. Wakati ilifika wakati wake, sasa nafasi ni yake ya kuongea. Wakati alisimama kila mtu alishtuka kwa hii compound. Kwa nini watu wanashtuka? Walifikiria labda baba ameamuka kwa generator. Ah, yeah. Watu walishangaa. Hey. Sababu wengi akitoka hapa akiwa mdogo, wengi wako wamemuona. Lakini sasa wakati alisimama aongee sasa kwa matanga ya baba yake, watu walishtuka. Sasa watu wanashtuka, wanasema mzee amefufuka. Na hawa kutoka mbio? Wa. Ama ndio walikuwa wanapanga sasa? Wao kutoka mbio, wewe alienda tu akakaa chini hata sasa kuongea. Hata yeye mwenyewe alishikwa na aibu ya kuongea. Akakaa chini. Kwa sababu mzee ametuambia alitoka akaenda. Alienda akakaa pale juu. Okay. So ni saizi Bradley ameanza kupata pesa. Saizi Bradley is going to be a millionaire. Saizi Bradley atakuwa na vitu. Wewe kama jirani mwema, wewe kama jirani ambaye umekuwa ukiishi hapa na wao kutokea wakiwa wadogo, unaweza mpatia advice gani Bradley? Advice yenye mimi naweza pea kijana Bradley. Mungu ametenda mema kwake. Amempa mwangaza. Akumbuke familia yake, asitanganywe na binadamu yoyote, sababu binadamu hakuna mwenye ako 100%. Kweli. Binadamu sisi wote Tuko na kasoro. Yeye akumbuke nyumbani, akumbuke kwamba alitoka na mama yake akiwa mdogo, na nyumbani ni wapi? Ni nyumbani. Kweli. Na kulingana na sheria na desturi ya Waluya, desturi. Yes, kama sisi kwanza huku, watu ya Shinyalu huku, mtoto yetu aendangi mbali na apotee. Kwa nini? Ni ngumu kwa. Mko na madawa. Usishauti mko na madawa. Hata tunapoongea hivi. Mwenye atakuja tu. Sasa unasema huyo Bungoma atakuja tu? Kama ni wetu atakuja. Hiyo madawa utanipatia kidogo. Utakuwa mbole. Kwa sababu huku nje. Huku nje, my beautiful people, huku nje. Utakuwa mbole. Unaweza tembea namna hii na unaacha mbegu zako mahali. Kusema ukweli, ndugu yangu, sisi mama anapoenda na mtoto, aendangi apote. Atarudisha. Hata akae miaka ngapi, mtoto huo urudi nyumbani. All right. Yeah. So kwa serikali, kwa mtazamaji na kwa Bradley, neno gani ambalo unaweza kuwaambia? Mimi ningeambia serikali isaidie huyu kijana. Kivipi? Huyu kijana hata kusoma vizuri. Wanaweza msaidia kimasomo, kimaisha. Bradley haezi enda shule. Bradley anaweza rudi shule. Mtu anapokubali si anaweza enda. Mnaweza sema haezi na akubali. Wewe unataka wabomoe milango za mashule ndio aingie kwa darasa. Waezi bomoa, watabomoa aje? Na ataingia aje? Mungu mwenyewe vile alimuumba. Siku na joint zimekuwa inakunjika ama haikunjiki? Inakunjika. Alafu pia shingo inakunjika. Alafu mbona ziingia? Si ataingia tu kwa nyumba. Desk wataunda aje? Desk wataunda tu. Ah. Yeah. Wezi shindwa kuunda. Kwa sababu jamaa akikaa kwa pikipiki, hizi miguu zinafikia hiyo kichwa. Huyo jamaa hata mimi wakati nimekuwa na matatu nikienda Kisumu, alianzia kazi kwanza majengo. Alianzia kazi kwanza majengo. Pale majengo alikuwa anatoa mzigo kwa gari kama amesimama hivi.
si kuinama, anachukua tu mziko hivi na anaweka chini. We, Mulia alisema kanona matinyu. Akanji, naona tu Akanji anafanya hivi macho. Ujaona, ujayaona, haya ndio ya Firauni sasa. Pashua naye naona tu ni kopokopo la maji tu pale. So my brother, unataka serikali jitokeze, imsaidie Bradley, umesema kama ni shule arudishwe. Lakini mimi ningeonelea, huu jamaa apelekwe tu training ya jeshi na apewe uniform. Waende kwa bata, wamukalishe chini, kwa sababu viatu zake huwezi nunua. Washone viatu kama amekaa, washone uniform kama amekaa, na avalishwe, ambiwe sasa wewe kuwa bodyguard wa rais. Akuwa anasimama nyuma ya rais kwa sababu ataona maadui mahali pote. Wewe unaonaje hilo wazo? Hilo iko sawa. Hata mimi naunga mkono. Unaunga mkono? Yeah. So Ruto afanye kitu. Ruto ataenda kitu. Hata watu wa Western tutakuwa tumeimprove. Yeah. Tumekuwa nyuma ya rais, tumesimama hapo. Yes. Tunaona? Yes. Now, by the way, Bradley is going to meet President Ruto very soon. According to the organizations ambazo zipo, Bradley atakuwa nakutana na Rais William Samoei Ruto hivi karibuni. Na tungemwomba tu Bwana Bradley, ukienda pale kwa rais, tafadhali enda na main agendas. Ongelesha rais kama ni kukusaidia kitu ya kukusaidia, akusaidia na kazi. Ukisema you want to be famous, unafikiria kama mtoto wa darasa la pili. Samani kwa kutohoa kwenye lugha yangu. So la mwisho labda. La mwisho ambayo mimi ningemalizia kijana na siti kumuomba kabisa, mahali popote penyako najua ananisikia. Ningemuomba akumbuke nyumbani. Tamu ni mzito kuliko maji. Haswa saidi mahali baba yako mzazi anatoka. Kweli. Huko ndio nyumbani. Kwa kina mama wewe ni mkeni. Inafaa uende utembee tu na ukiruti kwenye. Sasa yeye vile kibao imemuonekania hivi, asaidia mandugu zake, matada zake, na akumbuke nyumbani ya kuja Chibange. Huku tunamkaribisha. Okay. Hakuna mwenye alifukuze, patron wetu. Atajenga api? Tutajipanga, sindio hii kashamba. Kwani hao wamesikia? Shamba hiko? Sindio kashamba. Na wakinapo saidia zikatapanuka. Sinaambiwa mulikanyaga hivi, mkakanyaga hivi. Wakisaidia tunaweza rudisha alafu. Mnaweza rudishia yule mtu pesa. Rudishia yule jamaa pesa. Ya songe mbele kijana. Na Bradley ajenge. Kijana arudi ajunge boma. Okay. Sini wetu. Na mama yake. Hata mama anaweza rudi kama ana roho. But sasa baba ya Bradley yuko, mama akirudi wewe uko na bibi? Mimi nina bibi. Alafu sasa hata siku na wazee huko masemeji wake. Siku na masemeji. Wako na mabibi. Sisi kwa kimila yetu, unapofika umri fulani, inakubalika hata wewe wanawake tatu. Unaweza rutisha huyu, rutisha huyu. Sema pole pole, kuna watoto hapa sema. Unaweza rutisha huyu, rutisha huyu, pole. Ukuwe sawa kimfuko. Alright, my beautiful people, wrapping all the way from Shilola, Vahali, and I'm here with Pashua Media, Shims TV, and Akanji TV. I want to say thank you for being with us. Thank you for joining our show right here. Right now, I could wrap up by saying thank you and bye-bye.